Hofu inatoka wapi? Na kama hofu inaingia moyoni, tunawezaje kuishinda? Zaburi mlango wa 46 kuanzia mstari wa 1 mpaka wa 3 inatupa jibu ya swali hilo. Kabla sijaendelea zaidi, kuna jambo hapa. Ukiangalia chini ya video hii kuna kitufe kimeandikwa subscribe. Hebu bofya hapo kama haujawahi kusubscribe, na Mungu akubariki sana. Ndugu yangu, duniani kuna mambo mengi ya kuogopesha. Sasa hivi hapa ni vyanzo vitatu vikuu vya hofu, na mwisho nitakupa njia ya kushinda hofu. Chanzo cha kwanza cha hofu ni kupoteza hisia ya usalama. Mara nyingi hofu huanza pale tunapohisi kwamba kitu tunachokitegemea hakiko salama tena. Fikiria mtu aliyekuwa na kazi nzuri, ghafla anapoteza kazi. Au mtu aliyekuwa na biashara inayoenda vizuri, alafu ghafla biashara inaanza kuyumba. Katika hali kama hizi, moyo unaweza kuanza kuuliza, itakuwaje? Kesho yangu itakuwaje? Familia yangu je? Nitafanyaje? Na maswali haya mara nyingi huzaa hofu. Zaburi 46 inatupa picha ya milima kutikisika. Unajua, mlima ni kitu ambacho kinaonekana kiko imara sana. Sasa kusikia kwamba milima inatikisika, hisia ya moja kwa moja inayokuja moyoni ni kwamba kama milima inatikisika, hivi mimi si nimekwisha kabisa? Ndio hapo unasikia tumbo linaanza kupata moto na moyo unaanza kukimbia mbio kama za Olympic, na hofu inaingia moyoni. Unahisi hakuna kitu cha kuaminika tena, na hisia ya usalama kupotea inapoingia moyoni inazalisha hofu. Chanzo cha pili cha hofu ni hisia ya kupoteza udhibiti wa kitu fulani au udhibiti wa hali fulani. Mfano, unaendesha gari barabarani, spidi imekolea vizuri, wewe umerelax kule ndani, unapata ubaridi wa AC na mziki mzuri wa injili, unaenjoy. Sasa mbele ukaona kibao cha kupunguza mwendo, unakanyaga breki, unashangaa gari halipunguzi mwendo, unakanyaga mpaka mwisho, hakuna mabadiliko yoyote kwenye spidi ya gari. Haya, unasema basi ngoja nipige kona angalau gari iende pembeni ya barabara. Gari haibadilishi mwelekeo, inaendelea tu kunyooka. Sasa hapo tunasema umepoteza udhibiti wa gari. Hebu imagine utajisikiaje? Unajua, shida yetu kubwa ni kutaka kudhibiti kila kitu, yaani kila kitu kiwe under control. Sasa mambo kama kesho itakuwaje, mambo kama presentation yangu ya kwanza itakwendaje, hayo ni mambo ambayo mara nyingi yako nje ya uwezo wetu. Na ni kweli kwamba tunakutana na mambo mengi ambayo yako nje ya uwezo wetu, maswali yasiyo na majibu. Hayo yanaweza kuwa chanzo kikubwa cha hofu. Mwanadamu hawezi kudhibiti kila kitu. Ndio maana Yesu anasema katika Mathayo 6 mstari wa 34, basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Kuna mambo yako mikononi mwetu, lakini pia kuna mambo ambayo hayapo mikononi mwetu. Haya ambayo yako nje ya mikono yetu ndio yanaweza kukupa hisia ya kupoteza udhibiti, na ikawa sababisho la hofu kuingia moyoni mwako. Mwishoni nitakupa njia rahisi ya kukabiliana na hofu yoyote ulionayo. Chanzo cha tatu ni ukubwa wa kipingamizi au tatizo. Zaburi 46 nasema, ijapobadilika nchi. Hii ni hali kubwa sana. Kumbuka stori ya wana wa Israeli walipoenda kupeleleza Kanaani. Wale jamaa wa Israeli walipofika kule, waliwaona mapande ya watu. Bila shaka Mwisraeli mmoja alimuuliza mwenzake, hivi kidole cha yule jitu kina tofauti gani na mkono wangu? Akinishika tu na mkono wake hata nivunja mimi jamani. Katika fahamu zao walichagua kuwaona maadui zao kuwa ni wakubwa na hodari sana kuliko wao, ikapelekea kuwa chanzo cha hofu. Mfano mwingine ni Petro alipotembea juu ya maji kwenye Mathayo 14. Alianza vizuri kutembea juu ya maji, lakini alipoangalia upepo na mawimbi akaanza kuogopa. Si kwamba upepo na mawimbi havikuwepo tangu mwanzo, vilikuwepo, lakini akili yake ilipochagua kuona kwamba mawimbi ni makubwa, hofu ikaingia. Hofu haiwezi kuja kama unaona changamoto au shida ulionayo ni ndogo, lakini ni pale tu utakapoona hiyo shida ni kubwa, hiyo changamoto ni kubwa mno, ina nguvu kuliko wewe. Hapo ndio hofu itaingia moyoni.
Sasa nikupe njia ya uhakika ya kushinda hofu, ni kumfanya Mungu kuwa kimbilio lako. Zaburi 46 mstari wa 1 inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mfanye Mungu awe chanzo cha nguvu zako. Mfanye Mungu awe tegemeo lako. Mungu awe msingi wa maisha yako. Huku kwetu tunaotesha migomba au banana trees. Sasa mgomba ukianza kubeba ndizi, ni kama huwa unalemewa upande mmoja na unaanza kuegemea hivi kama unataka kuanguka. Sasa ikifika hatua hiyo, huwa tunatengeneza mti mgumu ambao tunauita mshiki. Huo mti unaenda kusimama pembeni ya ule mgomba na kusupport ule mgomba usianguke. Kwa hiyo mgomba sasa unakuwa umeegemea kwenye huo mti na utaendelea kusimama vile bila kuanguka mpaka ndizi itakapokomaa. Tunapolemewa na maisha na mambo magumu, hebu tumkimbilie Mungu. Tumfanye Mungu awe mshiki kwenye maisha yetu. Ukimwegemea yeye, utakaa salama. Hofu haiwezi kupata nafasi, maana uko na mwenye nguvu kuliko chochote, na chanzo chako cha nguvu ndio mwenye nguvu zote. Alafu anajua mambo yote, na yote yapo chini ya udhibiti wake. Hata pale ambapo unajifikiria uko peke yako, kiukweli ni kwamba yeye yupo karibu na wewe. Na hapo ndipo tunaposema, kwa hiyo hatutaogopa. Wanadamu wana ukomo wa nguvu, kwa hiyo wanaweza kupoteza udhibiti. Pesa ina ukomo na mipaka, kwa hiyo haiwezi kuhakikisha usalama wako. Vyeo na mamlaka ya hapa duniani yana kiwango, kwa hiyo ni lazima kuna wakati utakutana na mamlaka iliyo juu kuliko hiyo. Lakini yupo ambaye hana ukomo wa nguvu, hana mwisho wala mwanzo, hana kiwango au kipimo. Huyo ni Mungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, kwa hiyo hatutaogopa. Mfanye Mungu kuwa kimbilio lako. Mpaka wakati mwingine, amani iwe nawe.